Welcome to the daily updates on the current status of the coronavirus disease outbreak in Kenya. In the last 24 hours... Nimechoka! I say, nimechoka! Nimechoka so much, nasema nimechoka! Kuona numbers zikishoot kila day na bado tunapuza 80 graph imechorwa. Nimechoka! Mbona graph haiwezi stabilize iwe too flat with no more infections? Mbona? Hii story haiwezi isha tu rudi tu vinormal? Mbona tusiungane tupush hii corona kwa kona? Na tukiamua sote, tutaikona corona. Cheki, COVID ni noma. Imecolonize kila kona ya Kenya. Corona. Sipuze, whatever in a touch, in a choma. Life imekuwa so hard nika, tunaota, yetu nyota, imesota. Imekuwa hard kumove from town to ocha. Tulia, hii yote itakoma, tutaikona corona kwa kona. Itakoma corona, tukiacha kugoma. Tunadai tumesoma and yet corona imetusoma. Kufuata simple instructions imekuwa noma. Tumegoma. Kucrowd place open bila cover ni noma. We're exposing ourselves to the monster. Na huwezi kuwa star. Utaipata. Once you get it, nitaipata. Itatamba. Ikispread sana, yetu Kenya itakuwa nikaa imejitia kamba. Kulia, woi itakuwa daily tukiaga wote tuliowapenda. From 6 to 6, 6 feet deep. Itakuwa hard kumwona viona kwa kona. Ashes to ashes and dust to dust juu ya hii corona. Imekuwa worries kona stories za China. Wamekuwa proud eti Rome was not built in a day but days, and yet corona imei pull down in a day. Tabasamu, yetu Kenya itaishi. Nawa mkono nani, nawa. Itakuwa must kuvaa mask na kukandani from dusk to dawn. Itakuwa pointless kuji expose na kulia loudly eti saidia gava. Saidia, oya. Changamka, fuata sheria, tuisukume corona kwa kona. I am full of anger nika lori meni kanyanga. Shuleni sisomi tena. Na wamis njo kiche bet na atieno. Sijui ka ntawaona. Sijui ka ntamwona ma favorite teacher Mr. Ondieki. Fellow Kenyans, stay home, stay safe. Stay protected, jikinge, na si tafadhali, jikinge. Itabidi umetii na usipotii tutakutii ya 6 feet deep na kwa heri. I close my eyes in the land I love, the land where I was born. My land is Kenya. Here in my heart.